Safi sana, safi sana, safi sana. Apo sawa. Asante. Most of you know him, anajulikana kama Jua Kali. So today tunataka kuongea naye kidogo, tuambie amekuaje, like yes. Tunafanya nini hapa leo? Hey. Hey, hi. How are you? I'm good and you? Kusalama. Yeah. Yes, nice to see you. Same here. Dress ya nani leo? Oh, nimedress ya na boy wangu fulani ni Mgana, anaitwa Kobe. Kobe. Yeye ndo ame make sure. So nani nguo imenitosha perfect. Yes. Ina bledin na kiatu actually. Thank you. Okay, talking of the media houses, yeah. Sababu outdoor anasaidia artist kupata royalties, yeah. Kwa MCSK. What would you say to the media houses? Sababu tunaona wanacheza nyimbo za Tanzania, Nigeria and other outside countries, lakini they're not giving watu wasanii wao wa country yao the full percentage. Yes. Yeah, ile 70%, what can you say about that? Eh, hey, mimi nasema it's only gava ndio inaweza enforce hiyo law. Hiyo law ikwe pass na ikwe enforce na wasi wa gava. Because the human being lazima umforce sa zingine. So lazima wasi wa media wafosiwe. Kwa sababu story ya kubega, tiyo cheza, itu ntwak. Lazima wafosi. So iki enforceiwa, kwanza itapatia wasani confidence. Wasani watarekod mango makali. But pia zile ngoma zile wale wasanii wako saa hii, it's only right wasa media wachezeze muziki knowing at the back of their minds, nikicheza song ini do imeendea Jua Kali, ini do imeendea Oktopizo, ini do imeendea Sauti Sol, unaona? So pia hawachezi tu muziki for the sake, lazima pia wakumbuke hivyo. So the more wanacheza muziki za nje, kwa hiyo pia maartisti wa nje do zao pia zinakolektiwa. Yeah. So na wanapatanga zaidi yetu. So the more wanacheza hizo muziki, hii do inaenda nje. Yeah. But hii do inafaibaki hapa. Inafaibaki hapa. So mimi naweza encourage tu. So far so good, but naweza encourage tu. Wewe jua ukicheza muziki ya Kenya, hii ni do. Mimi na get chakula kwa tebo. For real. Yes, yeah. Lakini sasa government, sasa unajua wao inalegea. One message, tough message to the government. Yes. Wewe ni msanii umebobea, umekuwa kwa industry for the longest time. Yes. Wewe message moja yenye unaweza toa kwa the government. Mm. Because even MCSK, I got to know that they are partnering with the government. Yes. So, mbona inalegeza? Wasanii wanaumia huku nje na tuko wasanii wengi. Yeah. Unajua story ya wasanii imekuwa kitu historical. Yeah. Kwa sababu most of the time unapata ukidecide kuimba, wewe ni mtu maybe ulikuwa fail ya shule. Ukidecide kukimbia ukiwa mwana sporti, wewe ni mtu ulifail kwa chuo, not knowing artist wengi si watu tumeenda kole, tumesoma. Yeah. Unaona tuko na certificates, tumesoma. Ni vile hii ni talent tunapenda kuifanya. So tumejaribu sana kumeki job ikuwe na heshima yake. Yeah. So ni important wasawagava wajue. The moment wana to protect, protect wasedanda. Yeah. Wana protect watu wamesoma. Ni vile yani pia si tunacreate tuma jobs. Yeah. The moment mimi nafunguliwa njia na gava, pia mimi navuta wase wengine na waleta karibu. Yeah. So mziki inacreate jobs. Wase wana get kupeleka masista zao, mabrada zao, chuo, wapi. Yes. Unaona, so ni important gava ijue. The moment wana enforce easy laws, wajue wana eka food kwa tebo. Ya wase wengi manze. Kila mtu kuna pressure ya do. So jaribu tu kuona, especially kwa madem, jaribu tu kuona viloneza du, ndo hii pressure. Yes, kile mtu kuna pressure, but yani kuenda na stranger tu anyway, especially kwa social media, ujui msee aja kupatia namba, wase wakaro hata wezi mtrack, mnobonga tu kwa DM, zile, hizo accounts msee aneza funga tu, akisha fana noma msee anafunga, wezi mtrace. So, ni important tu wase madem more so wajue movements zao. Ukienda mahali unafanya hivi. Wasee pia wanapitia manoma ni vile majamaa wasemagi, but kuna manoma mingi majamaa upitia. So pia majamaa naweza encourage tu. Any move una make sure umeambia brother, umeambia sister,
mwambia nani, please unaenda, make sure umesema niko hapa. Mm-hmm. Ndio nome kifanyika, basi anaweza kutrace. Wow. So Jokali, as we part short, wewe ni msani mkubwa mwenye anapendwa sana, nyimbo zako za kitambo. So tukimalizia labda unaweza tufanya kakapela kaile song ya saf sana. Kwa nini hiyo? Kwa nini umechuzio? Watu wajue, hata kama life iko naipenda sana. Hata kama life iko na challenges huko wajue ni saf sana. Sawa, manze. Saf sana. Hapo sawa. Asante. Dama malizi, hapo sawa. Asante. Ladies and gentlemen, Eric Omondi, hapa president of comedy Africa. Yo, this is Kushman, pedi wa magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.